Mwebale kugoberera omukutu guno gwa Uganda lifestyle. Nze salina sifu ndi mtu ima hati. Simayi chumisa yusatu. Wiki wade nongi. Mwanyi yumisa yusatu viva wala. Wiki wade nongi. Mwana masikati ni itawenja yumisa yusatu. Saji unu nangi na aso vena. Mwena wachiputake inga wangu lakono. Nenda sewa sili ya muangu. Muza muza. Kakati, chiba do mwiki mbele no. Checho kwa nti Buchaman. Buchaman yono ya vayo nakole nivu yao. Mwiki tumujukiranga akuba nga disiplininga mbu nga disiplininga Rocky Giant omuntu basajja abaliwo mu music era zenbanya ba legend abantu kwa first phase ya soke yechasa Rocky Giant ina munyo fan base nene. Yes, kakati yajja n'avaayo n'amukuba bubi nnyo n'amuleka mu kkubiro era abantu bangi nnyo okubaavaayo ne basaasa Rocky Giant muli ne basire kwini abaabisaagiramu ajje muzaalira omwana munyiga ebiwundu ona bamusobeza amasooti kati bintu bingi nnyo byamwogerako naye kyali kintu kya buvunanyizibwa Buchaman kyeyakola ekyokuba nti akuba omukulu ono Rocky Giant era bangi nnyo bavaayo okukivumya n'abaka abayimbi Bebe Kuru, Bobi Waini, Bani Nyo. Zamba ya sinyo chuko nemi inga. Yes, na wako. Natu jukia Zamba inakone time nga atuwa Neroki. Zamba kakama hip hop kukwa siwa ndala. Zaini na liyo sound. Ina ye, na mlami kofa mungo mwenye kuchano zise. Kakama, chade chiswa za Rocky Giant inama tuwa mkili Zamba inspiring avanji. Wala mwako kufadi ya uni meta. Tawasa kumila fine. Yes. Chikazo njivyo kila nga, wale ku David Lumansu kuwa mboko vani. Aho hati ni mtima wangu mpaka lockdown. Okay, aso nti bingi nye byagirwa nabako na kulire kibina kya bagata ba musician mu Uganda kya Uma wa Kibenda. Actually, iya gama tuleta agana kusiga. Naye ate nye kugama pusha linga asaza kusiga wa Kibenda aso kusiga wa Kibenda. Because we are living in a failed state. Bucha mali mama nyo kuwa iki. Asura kumusiba nga yes. Ya gati. Ono musajja, bucha mani kutuogira ko. Bani, acha, nga wako full figure. Yon, ya kwenye sani kubigambe, evitali bilonji. Ya mwitani, kaduwa nema. Ya, shikamu, chika kanya mtu aliko bulemu. Yes, nevi da mingi. Nenu wazacha, mjengo chiku. Nenu wakwanti, bucha mani ya nyiza wa mtu wanji by the way. Chiko lechi ya kola. Nwa gamba kuyiza kwa naba chogo kukwe kwa kwa mtu weche nkani dao. Nwa waba kufumi, nwa waba akoze chi. Wawa mateka kakula chi, agatuala wa mtu wano. So banji nyo bachikonde minga ba chaba isabubi nebogere bintu bingi nyo Rocky nebwatu ate sija mwogera ko bingi na ye tuba tuli awo mubanga tono nyo na kuwaita ombale Buchaman nga vayo nga gamba nti mutufu yetaga security olwo kutisiwa tisiwa kwalimu ozinolo ekikola kino kiyakola mbu waliwo kutisa tisoke na maso nga wamutisa tiso kubako bulayo bamutusaako Uwecho chagena masu nukubanga kori. Nana gamba nti mutufu government ya veo. Emwe security. Bucha manja ina security iye. Uwecho kukeche chuma uweche chambale vijozi jozi vilinge vya amaje. Sicha amaje. Na ye chechimitero kubila ku security iye. Ina chechimu kubikule mila moku babandu. Na ye agamba yaga la security. Presidential advisor kusonga za geto. Kuchimuja security chanta mami Uganda. Tanyata sababu kumi. Anti mla Uganda. Ni chitufu. Mla Uganda inaba itagobu. Mirana ibundi yali chivalama. Yavayo na agende wa sige kuna kwa kumi. Chisubi ya ntuwe za sika wa ule mtuwa li kumi. Mu Uganda. Abama je. Nadima nyaba sirikali ndi. Polisi tuwe za mtuwa la atano. I'm very sure. Tuwe kadadamu kwa sarubu. Mwana. Nama je kaya kagawela. Ama je? Hii. A special forces yuko kama gambali wa jaywa mtuwa lo. Nijisika deji ningesa tuchitunu. So amaje abanga bantu abira abanji neba jja kuchoba ngaba bavuka bagina maje muriwa ndakwiro mwage nda bimachi kumanda chiko yabakawe nga inebi yoni chikamwe nga tweza maje mitwaro 10 nga chivarunda nezi chai na zuru dhati zira bantu banji tweza sekale bikadabi ono chobaka agenda maje se that's why you sekale wa maje wo mutta kamete tikandi wa muse ngana wote ko kusibwa asset nene jiwo jifiriza so bade kuja fina tuna salaba 10 Masumini ya gina baji ya lockdown. Fani chimu kuzi, ifine tu nawa sama. Chiki dawaseka wa imi, gana nikapati wa mumbala. Ante mtu ila ino kukande security? No, jivusha mena security, wakula jino security ya wamu, atuwebila nga watamela free, zi ino kuma bakungu. Kati pucha mali chusa security nuti because Uganda ni insecure. Yeye ali insecure. Yeye ali insecure. Olwebi kula biyakula. Olwebi kuluwa abi. Watch tegeena.
Ene baba tia mutambuli ya kule ya chumini chakula chai cha kujega. Alimu kutia. China becha nyida. Afilinga girute. Uchitege ila. Kwa nyo kata doena kutu kutukara mtu. Kufika kina mga kakaranga wa ya gara. Kumu singoko ugila. Mga sitawa kia kita kule mwakedi na macha wakani na magabili mtuwa ni tani etani. Na fayo na agenda. Ya genze bakule bibina. Chikama baba kula mwe bibina. Haba kule kumini price. Weta business of kandavili ya vili kunda wakulu. Baba kula mwe bibina wakwe send. If you have a table more, you can use it. I'm not going to look at the way you can do it. I'm not going to look at the way you can do it. I'm not going to look at the way you can do it. So, I'm not going to look at the way you can do it. I'm not going to look at the way you can do it. I'm not going to look at the way you can do it. I'm not going to look at the way you can do it. I'm not going to look at the way you can do it. I'm not going to look at the way you can do it. I'm not going to Aba kwa juu ya ngavasa wa security, naba kwa yakola ashbaga sawa security kasa ni kusasira. Ya ina ina security ya mtawa na goli wezi jibili tu naba fuma. Sasa wezi chuo kama kama. Bicha maelezo sawa security kugamba ndi ndozo hano mbele ukubanti bana bantu abachuko kuva mu opposition okuda mu government. Naika na yeye kuchibara mana yenga sawa security ya jisaba. Obaba ine ngiri jibatisi watisi wambo batisi bagala kubata. Naba chingo kuona fia ina alimu. Anyway, wewe tuyo sakana kuogela. Saja kudawa mkulimi. Wani masanja mifana na tirojisa. Hei, na inga tuyama liko ya kudewa. Angu, baba tisa tisa. Baba suri na yubaluwa. Baba gende wabwe. Namusebe ni atisi watisi wako Facebook. Tuto vila basi, nye tuja kudewa. Adi, ati Facebook. Hei, mwano, physically. Tegali. Kwa mchachila. Kwa mchengde gulu, utuse na yu. Kwa kada, bucha mali, umu sawa katamu na kustweet. Usoko zante likuwa undercover wa mutambulia kono umutia. Buzugira kwa personality zabo. Kichechi wazi tuulia chibere Rwanda mkakagama atambula ku street. Atambula nenga hivyo wa sniper wa guwa mwetu olode wa utate gendi. Na jani wa kwaswa ni kakami atambula ku street inga liyeka. Mwishitege ila. Kani usini wajenga atawali wa sniper wa guru. Echevela mwono mbongo vwa mtu wavulijo. Hane kakami wavira. Kika wa komanda wa kozeji. Najuda. Changosa kapusha menoza nita yiko street yuta lama. Numulika. Mwishitege ila. So teye ya kane akatuka mwela kukusha mwani. Na yenze chemba kubiza chile chimu. Musebe ni siye president wa Uganda agendo sembayo. Heo vangati chati sana. Siku bati isa. Vangaka. Chika ya sembayo. Anenda sembayo. Muzaji nyo ni siye president of Uganda. Mbucha mbani ni miaka mnye kusinga Musebe ni kunsi. Watuki nda ku level the zobla mumia katuji emu accident na vichi. Nyo kufo kutiru kujiao nala kwa angira. Mbucha mbani ni miaka mnye kusinga Musebe ni kunsi. Sana behaving a good. Mbucha chitegeira. So, muri munga zinga sina chini ya kubia mufuzi. Wawa gira kundi, wawa gira ani. Neri yaba jiga wa musibu. Nagami wafe jemba, bauza wa mtu wapa. Hali wawa gira oboti. Hali wawa mgeza, mtaka wesi. So, njima mgeza, kumaya wala wabuta danga. Ya wala wachina na mwebili. China na mimumu sami. Waliwo. Na wazadi ya fiwatu njimiza. Na imbali. Na ye, okumanya wa sadi ya wawe mga mtu wane senti. Kuchari ya sake jube yebei. Wafe jemba yaka wako yukuma simbi. Uva kumtavira mu government ya sekeka nyume yebei. Tayada mgezi mwagi mamu kwa masasi. Binali ya liwa futanga government mazo kula chi. Chuu. Yoboti. So chingamba wano. Tize maa disina chingika kuli ya mfuzi. Mwagi wa bobi wa inye wa anti wa mkisha mtu. Ni hawa my brothers. Mtu kwa sakana kufuka Uganda. Neji ni mzate walua mantua mwa basabi kutubi ya kajanja. Nga kumtu ali Facebook, ali Dubai, ali Johannesburg, ali India. Atisa atisa bucha mani aliwana. Ngari Facebook hivyo wate kumapesa kwa kwa kwenye baby. Wala tuwe, sewa kwa wandomuli. Ati bucha mani tapatamanya tali Dubai. Machitege ila. Tainza tege ila. So tuwenda utani. Haingira mwini kutama gamba kwe, ogenda kula vichina kutu. Niyo msaji achoke ya limu ambili. Taina na subiri. Niyo doko utoya atisa kwa CDF kwa tumba wama. Namu gama gama hitu welibe chuse. Namu gama afuka numa toka namba peti weti. Usula kololombo wate kumakaga agundi. Jangono nyinga gama nchinawa kushuka. Wachi tega ila, ndo kutu ya lea tisa tisa. Chima gama tinzi, wali yunga ze, mibi nawe no mulala, miyofuzi temitulia. Nagaze chino kilo kundu mba, kapeze tiafuwa yunga na simu na Uganda. Osinda bila happy. Niyo bafu kaya. Mgena mbiyake. Eh? Mgena mbiyake. Sokula wechi tisa. Nenga hachi. Nenga mkeni changa shakula nyafuka, mkisha mtu, Museveni yobani. I don't give a damn. Kwa nga mboli wapopi. Mwabi mwaka because I representing the laws of your generation yangi. Nene wucha nga wangu duwa muna Uganda. Sina teka wangu. Sizuli anti Museve. No Musee isimina kubuzunga afuga. Ali hito tumuza afuga. Kutuza njila mzenzibu. Njina ya songa zangi.
muzayi wava kote chinsa nate wava wangu dakalu singa kwe ambula ngo inga Kenya wava imbe yambula machindi Bitu bibi ya tebitegereka sima bo bukuru bwamwo bamwa buyiza omayi bitu bizibu abantu babula bukulebeze eta bintu bya Uganda lokijati ndi busha bani ya muva akonda ya mukube mboko kati bano rusi bafunye no buzuno bivamu bucha bali bya lokijati bya ku Facebook ze tasa yogera ku bucha bani ara gata ali mulaifu ye ndara jita kwa akona ku mboko mwe bali kubanga mukube